Tumbe. Ngiwe na nipunguze yani. Pungwe na ndende mpunguze kila. Ah, na kila mpunguze. Ngiwe na namba mpunguze. Aki baba, aki baba. Baba. Mimi ni mzee, hata kuna kitu mimi na jua. Hakuna kitu mimi ni baba. Mimi ni kwa I'm going to go to the house. Eriko. Tuone shopping, eh? Tuone kila kitu. Toka kwa Spoton bwana. Kate, unga. Na unga, eh? Toka kila kitu. Aha. Lazima akule bwana. Lazima akule. Yeah. Ule mungu. I'm going to go to the house. Ambo, biga kali kam. Sabu.